Nandi hoye. Wapi mikono ya gavana, wapi mikono ya winji, tolecho, lecho, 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 gole. Sije sikia kelele, angumase kasis. Ore o Mariano, o Mariano, o Mariano. Viongozi wetu na wasalimu kwa jina la Yesu, amjambo. Ya mune winji. Gavana kongo. Tomo kogas. Hala gavana kongo. Ago ngwereriso, gavana kongo. Gavana kongo. Wapi kelele ya gavana. Dende kazi DJ. Nandiga emene. Onge teje vyo so, kinuka kwa waja tujasa yu waja sasa. Nandiga emene lala. Hey! Nandiga emene burge. Nipatia muziki DJ. Nataka nione uwanja wa showground imejaa. Onge teje jolo. Hey! Watu wametulia hapa chini, amejaa mabiki mengi masio mangu mangu mangu. Wapi kelele? Watu wajaje uwanja. Mheshimiwa gavana pamoja na viongozi amejawabu ayu. Obwasi getien. Hey! Hey! Winji! Karibu mheshimiwa. Amaye mtu ataye jo tukul kwa boyu. Kibaro royanyai. Karibu gavana. Ebu tu taye kwa matayu. Viongozi wote wakuje. Ebu tu kwa boyu. Samoe. Wapi watu wakuje uwanja ngirjo murandik. Patiao viongozi nafasi wakuje. Ongoji nafasi viongozi wakuje hapa. Patiao viongozi nafasi wakuje. Aya kina mama kujeni huku. Obwayo ni jabiozo. Kujeni huku. Kujeni huku obwayo ni obwayo ni. Kujeni huku obwayo ni. Obwayo ni wale. Kotas
baroniga wapika kana ya gavana macha baroniga Koketi. Asante. Kongoi, kongoi.